sina ukaribu wowote na Mwijaku. Nataka niwaambie, sina ukaribu wowote na Mwijaku na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambie ni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na Mwijaku. Echi baba, nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha. Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wa kanda ziwa pamoja. Nimeongea na Diamond alikuwa hataki. Wewe baba leo unazidi kuniongezea watu ungesema hapana. Saidie Echi baba atakuwa ni wa mwisho. Basoba. Echi baba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika na Echi baba kwa mshahara ambao anaupata Wasafi Bet, ana uwezo wa kununua kiwanja Kigamboni, Kimbiji, mtaa Golani kwa dalali mwanamke, na akapata kiwanja kwa milioni 4 siku ya mita 400 na akapewa hati ndani ya siku 4. That enough. Lakini inasemekana mmemnunua Echi baba. Kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kumsema Harmonize. Harmonize ni nani? Kama Harmonize ni nani? Mbona kama ni mtu ashajipotelea zake? Nasikumbizia watu washapotea.